Ommy akaona radi. Halo. He. Mambo. He mtu somero neno hapo nyuma. Wewe unajua kusoma. Mimi nilijua. So mwingine unaambia soma na geuza shingo. Kwanza. Ungelikuwa wazi mwanzo. Imani yangu kwako mwanzo. No. Sijui wenzangu. No. Sa no, no kabisa. Akili umependeza moyo. Asante kwa kushiriki. Asante. Kwata namba spot. Eh? Hata namba spot. Unataka namba? Unataka ya nani? Ulidipo. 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 Ah, jump kwa namba. Unakosa namba ya kwenda da. Ukose na namba ya Ommy pia. Mpe namba mwandike. Sio kwenye tishu, mpe karatasi. Kwenye tishu ndo ulipoji. Hapana bwana. Hiyo namba iwai naijua. Noni yake. Sipigi hapa safe. Noni yake. Cleopatra akamchanganya kaka Samsoni. Ha. Ana kusudi. Karibu tende. Leo nimepata balua kutoka kwa mpenzi wa zamani. Anasema heti amelimis penzi langu la zamani. Bushoke nimepata balua toka kwa mpenzi. Ni yule yule alotesa moyo wangu. Ni mpenzi ambaye tulipendana sana ila tulikuja tengana. Baadaye kwenda Kenya kusoma nilitamani tena naye. Asante dada. Asante sana. Unaweza kaimba nyimbo nyingine wa kukonfirmisha kupa yes. Nyingine ambayo inapandisha sauti kidogo. Bila amekupa yes. Mungu amekusaidia. Haya. Nimekuchagua wewe. Uwe wangu. Yaani mimi napenda yes. Sauti yako. You are something yani else. Yaani napenda sauti yako very different. Watu wanasemanga unique. Yes. Yes. Wajajua tu amekupa yes. Hongera. Afu napenda hiyo attitude kazana nayo. Yaani kama vile unawakera. Asante. Asante. Haya kweli.